Nimeona mengi Kenya lakini huyo mama na claim kwa Mother Mary bana. Huyo mama amenishtua vibaya sana manze. So huyu mama anatoka huko side za Matayo, huko side za Busia County. Huyu mama anasema kuna siku moja alikuwa ametulia hivi, mbinguni kafunguka, light ikashuka bana. Akasikia sauti na muongelesha, kumbe hiyo sauti ilikuwa ya Yesu bana. So huyu mama anasema bana, Yesu alimwambia ati yeye ndio mama yake yani. So yeye ndio Mother Mary manze. Na huyu mama anasema bana alikuwa na perform miracles huko kwao, anatibu hadi wagonjwa. So staff inashtua sana bana. Bwana huyu mama pia anasema sasa yeye ni Joseph bana. So yeye amekuwa baba ya Yesu, si ndio? Noma sana bana. Mtatuonyesha maneno manze. Na hii Western moja, si ndio nasikia pia wako na Mungu, wako na Yesu bado, tena ndio hiyo amepata Mother Mary. Kama hii Western ni heaven na tujuange ama ni Bethlehem, jua uniambie bana, watakuwaje na Mungu, Yesu, Mother Mary, Joseph at the same time manze. Kwani ama jamaa wamebarikiwa aje lakini bana. Yani Kenya, ukikaa kidogo kidogo hivi, maajabu ndio ya kukosangi drama manze. Alafu mtu anasema anahama Kenya. Unahama Kenya uende wapi? Uende wapi? Surely like for real. Unatoka Kenya uende wapi? Hizi vituko zote utakuwa na nchi gani kama si Kenya? Ogopa Kenya bana jo. Lakini nyi watu wa Western kama mbarikiwa sana bana. Sasa penye imefika bana, muache tu Western ikuwe nchi kivyake walai jo. Bana. Mtatumaliza jo. Sasa lawyers penye imefikia itabidi mtuambie nyinyi ni watu akina who are you? Nyinyi ni kina nani? Kwa sababu juzi tu hapa mmekuwa na Mungu Jehova Wanyonyi. Nyinyi mluya akasema yeye ni Mungu. Akafa, he went to be with himself. Tukapata Yesu wa Tongaren. Bado ni mluya tu. Akakataa kusulubiwa. Anakula sima, anakula mrenda, Yesu huyo. Mpaka sasa tujaona miracle ya ajageuza maji kawa divai. Ajalisha watu 1500 na mkate na samaki 2. Haya, hatujameza mate leo vile naongea na wewe. Maria mamake Yesu ametoka Western. Anasema yeye ni mamake Yesu, yeye ndiye alizaa Yesu. Na huyo Maria ako na bwana, anasema wewe bwanake ni Joseph. Na wote ni Waluya. Kwa sababu Waluya penye imefikia, sasa itabidi tuulize serikali, who are you guys? Bado sasa next utasikia shetani ametoka Western ni Mluya. Kwa sababu kama mmekuwa na Mungu, mkakuwa na Yesu. Sasa leo Maria mamake Yesu ametokea na Joseph. Si bado tu sasa mseme shetani ni Mluya. No, bado mseme shetani ni Mluya. Wewe nilizaliwa Uganda 1975. Mimi ni mtoto wa pili kwa mama. But nilizaliwa Uganda kwa hospitali. Hospitali inaitwa Kampala. Mulago. Lakini mama aliniambia kuzaliwa kwangu nilikuwa mzungu. Nywele tu ndio ilikuwa braka, inaonyesha huyu mtoto ni Mwafrika. Madaktari wakashangaa Mwafrika kuzaa mzungu. Wakajazana, wakawa wanaulizana. Na mama akasema pia mimi nimeonea hapo. Sasa katika kukua kwangu, watu walikuwa wanakuja kuniona kama zawadi. Mama akifika miaka 6, hapo ndiyo magonjwa ilinishika. Mimi nilikuwa tu mtu wa kulala kila siku kwa magonjwa. Ninauma na mafupa kila wakati. Siwezi toka nje kama baridi iko, mvua ikinyesha ikininyeshea naanza kulia. Saa nyingine nilikuwa nauliza baba, na mimi nilikosa wapi? Kaniweka pale. Aliponiweka hapa alilia midomo 3. Na kaomba Bible. Akafunua Luka 4. Akaonyesha mstari wa 18, 19. Na kaniambia Maria, hii somo ndiyo ilifanya nikauawa. Na mimi nilikuwa nimekuja kusulubiwa mpate wokovu. Jina naitwa Mama Maria. Hiyo ndiyo jina Kristo alinipa siku ya kwanza alipoingia katika hii nyumba. Nyumba yangu ilikuwa hapo. Na light ndiyo ilitoka juu na ikashuka chini na sauti ikatoka katikati. Ikasema mimi ni Kristo, nimetuma na Baba, ninatafuta Mama Maria. Nikamjibu, mimi sijui Mama Maria. Akaniambia ni wewe. Ni kiti ilikuwa imejificha na wakati umeadia waweze kujitambulisha. Haukuzaliwa, hauna baba, ulizaliwa na Roho Mtakatifu. Alipomaliza aliita bwana yangu Joseph. Naye akamwambia mimi sio Josefu. Na akamwambia wewe ni Joseph, lakini ulipata bahati na haukuitumia kwa ukweli. Ulidanganya Maria, mkaenda kanisani, mkafunga ndoa. Na wewe ulikuwa umeficha bibi. Mwenzangu alianguka.
Nikaona anapoamka anakubali. Mungu akamwambia nimewapa punishment kutubu kwa miaka 5. Msiende kanisa mkapokea. Tulitubu kwa hiyo miaka, baada ya miaka 5. Maria mtakatifu mama wa Mungu. Hey. Waluya tumebarikiwa bane. Yani Maria mtakatifu amepatikana Busia tena. Wazazi yani Yusufu na Maria mama wa Mungu wako kule Busia. Sasa Yesu Mtongareni inafaa ahame uko wapi? Uko Tongaren, aende Busia wakae na wazazi wake. Waluya. Waluya tumebarikiwa. Si tumebarikiwa sisi. Mungu ametuoneka. Yani tena Maria mwenyewe jua huwa linateremka. Yani na makali hayo yote ya jua kali ya mchana huwa inashuka jua kwa nyumba yake, wanaongea na jua. Tena mwezi hivyo hivyo usiku anaongea na mwezi. Waluya tumebarikiwa. Zako na uwe na imani, Mungu ataleta kila. Nguo jua likianza kupingilita likaniita hapo. Wakanipa nguo za kutumia. Mimi sivai kawaida kama nyinyi, nguo ni hizi zenye amepeana. Chakula alinipa chakula yenye alikula akiwa katika ulimwengu. Sikuli kila kitu. Na akiniruhusu kuja kwako sipike, sitakula. Natumia jua. Hata watumishi nikienda nao safari hawakuli. Jina naitwa Mama Maria. Hiyo ndio jina Kristo alinipa siku ya kwanza alipoingia katika hii nyumba. Nyumba yangu ilikuwa hapo. Na light ndiyo ilitoka juu na ikashuka chini na sauti ikatoka katikati. Ikasema mimi ni Kristo, nimetuma na Baba, ninatafuta Mama Maria. Nikamjibu, mimi sijui Mama Maria. Akaniambia ni wewe. Ni kiti ilikuwa imejificha na wakati umeadia waweze kujitambulisha. Haukuzaliwa, hauna baba, ulizaliwa na Roho Mtakatifu. Alipomaliza aliita bwana yangu Joseph. Naye akamwambia mimi sio Joseph. Na akamwambia wewe ni Joseph, lakini ulipata bahati na haukuitumia kwa ukweli. Ulidanganya Maria mkaenda kanisani mkafunga ndoa. Na wewe ulikuwa umeficha bibi. Mwenzangu alianguka. Nikaona anapoamka anakubali. Mungu akamwambia nimewapa punishment kutubu kwa miaka 5. Msiende kanisa mkapokea. Tulitubu kwa hiyo miaka, baada ya miaka 5 Kristo tena alirudi. Akanipa vitabu, akanituma nipelekee Father. Nikapelekea Father Rangiri Luanya. Nilipopeleka Father aliangalia chini hivi na akasoma kwa hiyo vitabu na akatupa siku ya kuja kufanya misa hapa. Alipofanya misa ndio nikaacha kulala kwa mlima. Hiyo mlima nililala kwa miezi 2. Nikuanga pale mwezi nashuka chini. Inanionyesha kila kitu. Ikifika asubuhi ananiambia, "Enda ambia watu Yesu wa Nazareti anapita." Sasa nikiwanga nikisema, wengine wanasema ni mwendazimu, wengine ni majini, wengine Bwana ndiye alinunua majini akamuingiza. Tena Kristo hakuchoka, alinituma tena kwa Father. Father tena akaendelea kufanya misa, nikaanza kupokea. Sasa hiyo jua tunapiga story mchana, mwezi tunaongea jioni. Nyota kubwa inaweza simama hapo. Ikiniita inaniambia kuambia watu kutubu. Ikisimama hapa inaongea kutubu. Nyinyi mnaona mvua, mnajua tu mvua imekuja kunyesha. Kuna ile inaanza kunyesha anakuita, anakuambia Maria, dunia imepotea. Watu wanaabudu miungu, wanaabudu madawa. Wengine wanapingana hakuna Mungu. Anasema niwaambie yeye ako. Na watu wanastahili kutubu, tubadilike na tumfuate kwa njia ya ukweli. Na anasema msome Ayubu 2 kuanzia mstari wa 14 hadi 26. Imani bila matendo imekufa. Lazima uonyeshe matendo ndio ufuate Mungu kwa njia ya ukweli. Nyewe nilizaliwa Uganda 1975. Mimi ni mtoto wa pili kwa mama. But nilizaliwa Uganda kwa hospitali. Hiyo hospitali inaitwa Kampala. Mulago. Lakini mama aliniambia kuzaliwa kwangu nilikuwa mzungu. Nywele tu ndio ilikuwa braka, inaonyesha huyu mtoto ni Mwafrika. Madaktari wakashangaa Mwafrika kuzaa mzungu. Wakajazana, wakawa wanaulizana. Na mama akasema pia mimi nimeonea hapo. Sasa katika kukua kwangu, watu walikuwa wanakuja kuniona kama zawadi. Mama akifika miaka 6
hapo ndio magonjwa ilinishika. Mimi nilikuwa tu mtu wa kulala kila siku kwa magonjwa. Ninauma na mafupa kila wakati. Siwezi toka nje kama baridi iko, mvua ikinyesha ikininyeshea naanza kulia. Saa nyingine nilikuwa nauliza baba, na mimi nilikosa wapi? Kaniweka pale. Aliponiweka hapa alilia midomo 3. Na kaomba Bible. Akafunua Luka 4. Akaonyesha mstari wa 18, 19. Na kaniambia, Maria, hii somo ndio ilifanya nikauawa. Na mimi nilikuwa nimekuja kusulubiwa mpate wokovu. Na kanipa miaka ya kuishi na nyinyi duniani. Yenye sistahili kuwaambia, mtashtuka tu Maria ameenda. Sasa nguo yenye nilimea mabaya alinikataza. Hata mtoto wangu asiweke mkono, hata mume wangu. Niweke tu mahali iko tu kwa nyumba. Na kaniambia ile siku roho yako itakutuma kutoka nayo nje ndio siku ya mwisho. Utaileta waiweke kwa msalaba hapo. Mwenye atabatika ajue hii kitu ya maana ataichukua. Ati ulianza kupata hayo maono? Mimi nilikuwa Mkatoliki tu, nilikuwa tunaenda kanisani. Mtu kawaida. But nilikuwa napenda kusema mwana wa Mungu. Na sijui hata watu walikuwa wameniwekea jina hilo. Sikuwa wananiita mtoto wa Mungu. Kwa maana nilikuwa napenda hiyo kitu na sikuwa najua kama kuna kitu ndani mwa. Sasa alikuwa nalala kwa hiyo mlima yenye nilikuwa nakwambia hapo. Inaitwa mlima? Hii ya Nangoma tu hii. Sasa hapo mlima nilikuanga nikitoka hapa mbio nitasimamia juu, hata sichoki, hata huwezi jua nimefika aje. Tunaongea watu hata walienda wakanistaki kwa chief. Wakaambia akuja ambie bwana wangu anikataze kusumbua watu na makelele usiku. Walipomwambia aliwaambia kama nyinyi mko na nguvu mwambie pia mimi nimeogopa. But nilikuanga nalala kwa hiyo mlima, mwezi inashuka chini. Inanionyesha kila kitu. Ikifika asubuhi anakuambia, Maria enda ambia yako watu. Yesu wa Nazareti anapita. Sasa nilikuanga nikiongea hiyo kitu. Wanasema mimi ni mwendazimu. Bwana alinua majini akamwenkea, wengine wanasema ni misambwa. Hivyo tu kwa miezi 2 nikilala hapo. Na hizo siku nilikuwa nakunywa maji ndio ilikuwa chakula. Sisikii njaa. Haukuli chakula? Hiyo tu ndio ilikuwa tu chakula. Na nasikia sisikii njaa. Sasa ikifika asubuhi sangine ananituma Uganda. Nilikuwa natembeanga tu kama mwendazimu nikitangazia watu neno la Mungu. Lakini ninaponya mahali akinituma kuna mgonjwa, nikienda tu kwa hiyo mgonjwa nakwambia wanakonjeka kitu fulani, wanakubali nikuponye. Akikubali nachukua hiyo magonjwa, ninaanza mbio. Ninarudi. Nikirudi hapa ananiambia mbio wapi? Kwa mlima. Hivyo tu kila siku. Sasa ukichukua magonjwa yake na napona tu saa hiyo. Hapo ndio watu walikuja wakaanza kujua huyu mtu wako na kitu. Akanituma hata kwa hospitali Masafu. Nienda kwa wodi. Ulipoingia kuna mzee alikuwa anaenda kufanya operation kwa matako hapa, walikuwa wamemwekea sindani. Nikamuuliza, wewe mzee unataka kutembea? Akasema ndio. Nataka upone. Na kaamuka tu akaanza kutembea na sindani kwa mkono. Alienda nayo na mimi nikatoka. Daktari hakuniuliza chochote. But ndio nitoke kwa wodi kulikuwa na mtu na dana alikuwa na Roho Mtakatifu. Pia akaanza kuongea kwa ndimi. Tukasikilizana pia mimi nikamjibu nikamuongelesha, ndio nikatoka nikaenda. Tena nikarudi tu hapa. Nilikuwa natembea tu na miguu hizi nibeba na sichoki. Sasa tuma niende Nangoma, ilikuwa Sunday. Tulienda na bwana yangu tukapata wamekaa meeting, wakaanza kuuliza maswali, mimi sikujibu. But yeye aliinua mikono yake akafanya hivi. Zilikuwa siku za Pasaka ya Karema. Na hiyo story ya Karema mtu akikufanyia hivi amekufunga. Kitu yenye ninajua alijifunga mwenyewe kwa maana mimi sina ubaya na yeye. Mimi sikujibu. Nilirudi nikaanza kuuliza Mungu, wewe ndio ulimetuma katikati ya wanadamu na wamekataa mimi nifanye mimi. Ni mimi ni Mkatoliki. Hiyo kitu iliniuma kutoka huko. Nilikuwa nalia. Ndio sasa akaniambia hata Renewal Charismatic ni Catholic. Ingia hapo na ufanye kazi yangu. Watu wanatoka mbali wengi, ni wengi. Kila siku watu ni wengi. Uganda napata watu wengi, Kenya hii mzima kila mahali watu wananijua na kuja tu hapa kuomba. Na hapa mimi Mungu aliniambia mtu akiwa mgonjwa na kuombea uende hospitali. Sikatazi mtu. Na tena unapokuja lazima nitakuuliza maswali. Ulienda kwa hospitali? Walikwambia hii ni nini? Akisema ama nimetembea hakuna magonjwa ama akisema hako na magonjwa, nitamuuliza wewe mwenyewe unaweza tubu kila kitu ikuje kama walikuroga? Atanijibu. Akisema siwezi, nitamuuliza unataka nikupe mtu na usikilize kila kitu? Akikubali nitamwambia tubu na huyu mtu na unaanza na dhambi za babu za wazazi, dhambi zako, na uwe na imani Mungu ataleta kila. Nguo
Jua likianza kupingirita likaniita hapo, wakanipa nguo za kutumia. Mimi sivai kawaida kama nyinyi, nguo ni hizi zenye amepeana. Chakula alinipa chakula yenye alikula akiwa katika ulimwengu, sikuli kila kitu. Na kiniruhusu kuja kwako sipike, sitakula, natumia jua. Hata watumishi nikienda nao safari hawakuli. Nilistuka tu kama kuko mwangaza kila mahali kwa room. Tulikuwa wawili kwa room. Sasa vile tulikuwa wawili, mimi nilistuka kabisa, nikashukwa na bumbuazi. Kaona tu mwangaza. Mwangaza, kafikiria wametuingilia. Ingawaje tulikuwa na stima, nikafikiria mtu wametuingilia, wameweka on bulbs. Kuangalia bulbs hakuna, lakini kila mahali unaona kila kitu. Light. Kwa hivyo nilistuka sana. Nilistuka na nikaanza kusikia sauti. Na huyo alikuwa analala. Kama amelala. Sasa sauti ikaanza kutoka, nikaona anaamuka. Akaamuka kwa sababu alikuwa anaita Maria mdomo tatu. Ndiye akaamuka. Akauliza, ni nani Maria? Na ile sauti kamjibu. Kwa hivyo, na hiyo sauti wewe pia unasikiza? Mimi nilisikia, tulikuwa wawili. Mimi nilikuwa nasikia. Tulikuwa wawili kwa room. Sasa nikastuka. Kutoka saa hiyo mimi nikastuka sana, wakamwambia yeye ni Maria, na baada ya kumuongelesha tena wakarudi kwangu wakaniambia mimi ni Joseph. Pia mimi sikukubali, nikamuuliza Joseph imekujaje? Kwa sababu mimi naitwa John Ibrahim Wegulo. Hiyo ndio ilikuwa majina yangu. John ilikuwa baptism, Ibrahim confirmation, alafu Abwire yangu ya nyumbani, alafu Wegulo. Wakaniambia wewe saa hii ni Joseph, wewe ni baba wa ulimwengu, na nitaleta hapa watu na walee. Usitupe mtu yeyote ambaye anakuja hapa kwa usaidizi, na usifungie mtu mlango. Sasa mimi nikastuka. Nilistuka, sikujibu hiyo. Tena akarudia mama, akamwambia wewe ni Maria, wewe ni mama wa kila mtu. Wazimu nani akikuja atakuja mikononi mwako. Na kutoka hiyo usiku tu akatoka. Akatolewa nje ya bedroom, akakuja kwa sitting room, na akaanzia hapa maisha. Hakuwa ilala tena kwa hiyo bedroom. Sasa akaanza maisha yake kwa sitting room. Tunakula, tunaongea nini kwa sitting room. Na Mungu huyu ni wa maajabu. Sijui watu nao walijuaje ati maombi huwa inaendelea hapa. Mimi nilikuwa nasikia tu watu wanakuja. Watu wanakuja tu kuombewa. Lakini haikuchukua muda. Watu wakaanza tu kukuja. Na wakamjoin. Alikuwa na kundi. Tulikuwa na kundi, alikuwa anazunguka nalo. Hata saa zingine hata usiku. Ikianza hata usiku alikuwa anazunguka kwa hizo maboma zote, wanaita huyu wazimu sijui nani. Wengine walikuwa wanamkubalia, wanapiga magoti na waombea. Wengine wanasema wanamlaani. Hii ni mapepo. Toka hapa, toka kwa boma yangu, wanamkemea. So wenye na vile huwa naangalia katika hii kijiji, mahali penye alienda wakamkemea, hakuko kuzuri mpaka Biblia. Sasa mtu anasema lakini kama ni majini mbona inafungana kwa kitabu cha Mungu? Kila saa inapoteana nini? Maandiko. Soma mali fulani alafu anakusomea alafu anakuombea na anaendelea na asimami na hajakuomba chakula, hajakuomba transport, hajakuomba nini. Kwa mara mingi unaonanga watu wenye wanataka vitu ya majini ama kama ni mganga, lazima atataka ile sadaka ya kuchinja nini. Lakini alikuwa akuli, alikuwa halali kwa mtu, hata kama ni usiku atatembea paka arudi hapa. Mwenye unamfuata kama uko na bidii, wewe fuata penye ataenda mpaka atarudi. Kama uwezi, wewe baki penye umebaki. Yeye ataendelea hivyo. Tena mtakutania wapi? Sasa nyumbani watu wameanza kumjua na wote wamerudi, wameanza kujua ati kweli ile ilikuwa ni kipawa. Ni wengi wamepona. Wale walikuwa wazai wakaanza kuzaa.
Kuna boma yenye alienda akaombea kama wa vijana hawazai, hawapozi wanawake. Akawaambia kuanzia leo kila mtu afanye nini? Atafute bibi. Na walipata wabibi, wameshazaa watoto, wameleta mbuzi, walileta ndama 2. Bila kuomba